kama kwenye mineza vishana, bora lete watu yetu kitu kukula. Hapo ndo ilianziaga. Kila kitu na depend na kitu ingine. Unaona? So nilikuwa na shida mtaani. Nikiangalia, the only option nilikuwa nayo ni kujoin hizo group. Jina Ade ilikuwa jina kubwa sana. Lifestyle nye alikuwa naishi, venye alikuwa navaa, madem, akona do, anapiga sherehe anytime. Alikuwa ananiambia every day is a holiday. Nayo ndio ilikuwa inanibamba sana. Nayo ndio life nilikuwa nataka. Kanches alikuwa anigea class zote jua ni prefect. Alikuwa sasa anamuonesha gani aje wewe, angalia watu gani wako na simu chuo, ukamuniambie. Na hepa home, na vangu ya home, narudi shule jioni. Ama vijana na watarget mmoja mmoja. So hivyo ndo, hapo ndo mimi na Kanches tulianzaga crime chuo. Alafu kwa gani kijana moja msmart sana. Yaani nionyesha nini na nini, mimi natumia nguvu yangu kufanya kuchukua hizo vitu. Jifanye mjanja, tutakuzika kari yako. I'm among the lucky people, wale familia yako wanakufuatilia, wanataka kutoke kwa life ya crime. Na hapo ndo nilitokea kwa life ya crime. Jumadhangu kwa waga kiambiwa haamini. Naona? Alasa unapata, I'm sick bado kwa bed, analia na kuambia hizi vitu nafanya, mimi sitaki kufanya, hata kama ni shida nafanya hivi, wacha tuishi na shida zetu. Nikaanza kuona yeye ni mtiaji venye alitoka crime. Adele nipiga na hapo akararua miraa yangu, akatupa kila kitu, lakini hakutaka kuniacha kwa hiyo life. Alikuwa ananitafuta, ananitafuta sana nitoe. Adele tokio off guard akanipata. I'm on drugs kwanza, nimeona Ade, rangu inagonga na shindwa sasa, leo tumepatana na yeye. Unajua aliniuliza nini kitu kwanza? Hii ndio life unataka? Nikamngorea. From that day, ndio niliamua mimi nimechange. Hapo hapo ndo alinipeleka Kariokoo hiyo day. Akaonyesha graves zote za mabesti wetu wote wenye tulikuwa tunakaa nao area. Akaniuliza nyewe, hii ndio life unataka wewe? Hii ndio life unataka? Unataka mwisho tukuje tukuzikia hapa wewe? I felt special because utaipata rafiki mwenye anakutafuta hivyo. Utaipata mtu mwenye anakusaidia hivyo kwa life. Ni ngumu sana. Ukisumbua sana, aidha utavunjwa miguu, utapotezwa ama utamado. Unaona? Kitu kama hiyo happen. Kanzi mimi niko naona ningejiblame maisha yangu yote. Ujoan some join crime. Wewe kwa society niko umexcludiwa. Unaelewa? Unapita area, hakuna mtu anataka stories zako. Ni wewe tu na jeshi yako. Unaona?